Bana, moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kuhusiana na msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, Haji Sunday Manara. Tunaona mambo yamezidi sana kwa moto na mambo yamezidi sana kunoga, lakini pia tukumbuke kwamba Haji Sunday Manara aliweza kutokea kwenye mikono ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweza kukorofishana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, na tumeweza kushuhudia akijiunga na klabu ya soka ya Yanga, na huku akizidi sana kuleta ushindani mkubwa sana hususan katika soka letu la Tanzania. Lakini kuna taarifa ambayo kiukweli imekuwa ni ya kushangaza sana, na taarifa hii hadi hivi sasa ikiwa imezidi sana kuzagaa kila kona, na tunaona mambo yamezidi sana kugeuka hasa kwa pande hiyo. Tunaamini kwamba kila mmoja anahitaji kuweza kufahamu ukweli wake upoje. Basi kikubwa, endelea kwa nasi hapa, tuna mengi sana tumekuja kukujuza, lakini jambo kubwa kuhusiana na Haji Sunday Manara kurejea tena ndani ya klabu hiyo ya soka ya Simba, mabingwa wa nchi ya Tanzania, lakini pia ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali tu tukuombe gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Bana, moja kati ya taarifa kubwa sana kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara, na imeelezwa kuwa huyo msemaji huyo wa klabu ya soka ya Yanga imeelezwa kuwa anahitaji tena kurudi ndani ya klabu ya soka ya Simba kutokana na mambo mbalimbali ambayo anayoyapitia kupitia ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na moja kati ya taarifa ambayo iliweza kutolewa na moja ya mchambuzi mahiri sana, hatufahamu kama ni utani ama ni ukweli, lakini kwamba ukweli wake upo kama jinsi ambavyo ilivyoweza kutolewa taarifa hiyo, na huyu si mwingine ni Oscar JR. Yeye kama aliweza kufunguka kuhusiana na swala zima la Haji Sunday Manara kuweza kurejea tena kwa klabu ya soka ya Simba, alichokiandika kwamba nilichogundua hapa, huyu jamaa bado anaipenda sana Simba, msimu huu hauishi, anarudi nyumbani nguvu moja. Ameweza kutagi kitu kama hicho, na moja kwa moja tukumbuke kwamba Haji Sunday Manara ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa klabu ya soka ya Simba, lakini ukiachana na shabiki kwamba yeye ni mwanachama, na hadi hivi sasa imeelezwa kuwa kadi ya wanachama ya klabu ya soka ya Simba bado anayo na hakuweza kuirudisha hata kidogo. Na hivi basi imeelezwa kuwa huenda kuna uwezekano wote ule kwamba Haji Sunday Manara kwa mara nyingine atarejea tena ndani ya klabu hiyo ya soka ya Simba kujiunga nao, na kama hatokuwa msemaji, basi chochote kile ambacho kitakachoweza kuwa kwake kitakuwa ni sawa. Basi jambo hilo likiwa linasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Je, unavyoona kwamba wewe kama ni shabiki ndakindaki wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia ni mdau wa soka, unatamani kumuona kwa mara nyingine Haji Sunday Manara akirejea ndani ya klabu ya soka ya Simba, ama itakuwa ni ugaigai? Basi nakuomba funguka chochote kile ambacho unachokiona kipo sahihi. Kikubwa, endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.